sio unasoma unaambiangwa soma vizuri, maisha mzuri iko huko mbele. Sasa tulijituma shule bwana, tulisoma vizuri. Sasa tunalala kwa viwanja tukingoja simu za kazi. Tulifanya kazi ya kutafuta kazi tukaachana nayo. Sisi tunakaanga tu chini, tunafanya kazi ya kukaa chini. Unaona wewe mwenye unatarau hiyo soja ama huyo mate mwenye anafanya kazi kwenu, wacha nikwambie, ameweka certificate ya form 4 iko nyumbani. Na si ati alianguka. Ameweka degree nyumbani, na si ati alianguka. Ni kukosa kazi alikosa, akaamua kutafuta hiyo ya usoja, ndio maana anachunga kwenu. Kwa hivyo wewe usione ati sasa unasoma sana utarau hiyo soja wenu ama utarau hiyo mate wenu. Jaribu tu kumuuliza kidogo tu alifika wapi, atakwambia. Siku hizi tunachapa tu mchengo huku na certificate siko kwa nyumba. Sijiona ati wewe ndio unajua. Kuwa na heshima kijana, heshimu soja na mate wenu huyo.